Natengeneza darubini yangu ili niweze kuangalia njia ya hicho kimondo, unaona? Wow! Nyota inayodondoka. Nyota inayodondoka? Hapana, hapana, hapana. Nyota inayodondoka na kimondo ni vitu viwili tofauti. Nitakuelezea. Tofauti kati ya kimondo na nyota inayodondoka ni rahisi sana kujua. Hii hapa, shikilia remote inayoendesha darubini. Kwa hiyo, hebu tuangalie kitu kigumu zaidi kama... Oh, hata hivyo, usiguse kitufe. Kitufe? Tulia!